Karibu tena katika channel hii. Leo katika video yetu tutaenda kuangalia jinsi ya kudownload app Play Store zinazouzwa Play Store, kuzidownload bure. Hasa nitaenda kuelekeza jinsi ya kudownload app ya kuchezea Tatu Mzuka. App ya kuchezea Tatu Mzuka inapatikana Play Store, nayo inauzwa. App yenyewe inaitwa Rotrex Pick 3, ambayo ndio hii. Kisha utabonyeza hapa Rotrex Pick 3, ndio hii hapa, kama unavyoiona hii inayouzwa 5,307, ambayo mwonekano wake ndo huu. Sasa naenda kukuelekeza jinsi ya kuidownload bure. Ukidownload hapa itakudai kununua kwa hela. Sasa naenda kukuelekeza jinsi ya kudownload bure. Utaingia kwenye browser au Google, au utaingia Opera Mini. Ngoja nitumie Chrome. Utabonyeza hapa, nataka kuidownload hiyo hapo. Nitaandika hapa www.dot.org.org.free.apk.com. apk www utaandika hivi www all of free apk download. Kisha andika hivyo, utabonyeza autosave. Ukisha search hapo, utaandika hapa unayotaka kuidownload. Kwa vile ile inaitwa Rotrex Pick 3, nitaiandika Rotrex Pick 3, ambayo ndio hii hapa nishaiandika. Kisha nakuja hapa search, kisha kuja hapo search, nitaiona app yetu tunayokwenda kudownload ndio hii hapo. Kisha utabonyeza hapa, kisha bonyeza hapo itafunguka hivi kama unavyoiona. Utakuja hapa download APK ina megabyte mbili, ina MB mbili. Kisha utakuja hapa download APK, utabonyeza. Ukishabonyeza hapa italeta hivi, utabonyeza hapa okay. Utabonyeza okay.
Ukishabonyeza OK hapo itaanza kudownload kama unavyoona huku. Ishamaliza kudownload hapo, ukishabonyeza open hapo unakuja hapa install, utabonyeza install. Ukishabonyeza install itafunguka, utabonyeza done. Ukishabonyeza done hapo utakuja tuione kipengele chetu kama tulisha download. Kipengele chetu ndio hiki hapa, tusha kidownload. Tunaweza tukaenda kuangalia tena Play Store, pia kipengele kile ndio kile kile tulicho kudownload. Utakuja hapa Play Store, Play Store utaangalia hilo Trick Speak Tree tulione inauzwa mwanzoni mpaka sasa hivi tumeweza kuidownload, ambayo ndio hii hapa. Na jinsi ya kuitumia hii hapa, jinsi ya kuitumia utakuja hapa edit draw. Hapa hizi zote utafuta, utaandika tarehe za leo, maana hizi ni tarehe za mwaka, ni mwaka 2016. Hizi zote utafuta, utafuta zote. Ukishamaliza kufuta hapo zote, utakuja hapa uta edit draw. Uta edit draw kutokana na tarehe ya leo, utaweka draw, utaweka draw kama utaweka draw 50 hapa. Tutaongeza draw kwa vile hizi hazijatimia 50, tutaziongeza draw. Tutaziongeza draw hapa kwa vile hizi hazijatimia 50, utaweka draw ya leo. Tutaweka draw ya leo, tutaangalia hapa draw ya leo ni 4-1-5. Utakuja hapo ta edit Februari, Februari andika hapa kama hivi 4-1-5. Ukishamaliza hapo, ukishamaliza hapo kuziandika hapo, zikishatimia 50, mimi hapa zimetimia 50, utakuja hapa save, uta save hapa. Kisha save itaandika saved, kisha utaandika, utabonyeza hapa verify, utabonyeza tena okay. Ukishamaliza hapo unakuja hapa kwenye display draw, unaangalia draw za leo zilikuwa single a double. Na jinsi ya kupata namba za draw inayokuja, unaingia hapa kwenye production, hapo unaweka unaweka 8 hapa, unaweza ukaweka 15 au 50, utachagua mwenyewe. Nitaweka 10, nitaweka 50. Kisha weka 50 hapo, kisha utakuja hapa, utakuja hapa, utakuja hapa kwenye hot hapa. Ukisha kuja hapa kwenye hot, ukisha kuja hot zitakuja hivyo. Kisha utakuja hapa boxi single, kisha kuja hapo utaangalia namba ya 4, utahesabu 1, 2, 3, 4. Hiyo ndo namba ya ushindi. Pia unaweza ukachagua inayofanana na hiyo hiyo, unaweza ukashinda namba mbili, ili ukichagua vizuri namba zinazofanana na hii unaweza ukashinda zote. Pia unaweza hapo kuja hapa tena,
Unaweza kuja hapa tena kwenye statistics, ukabonyeza hapa ukaweka 15 kuangalia namba za ushindi zinazofuata ni ngapi, ni double au single. Utaandika hapa 50, utaandika, utabonyeza hapa win type, utabonyeza hapo. Hapa tunaona yenye asilimia nyingi ni single, kwa hiyo jibu litakalotokea litakuwa single kama tulivyoona ilitokea hapa kwenye prediction. Ukiandika hapa 8 hapo, ukiandika 50, namba itakayotokea kama unavyoona hapa imetokea single. Ingetokea double, kama inatokea double utabonyeza hapa box iliyoandikwa double, box double utabonyeza hapa. Hili ndio box ya double. Mpaka hapo nadhani tumeelewana jinsi ya kuidownload hii application na jinsi ya kudownload app yoyote inayouzwa Play Store, jinsi ya kuidownload bure. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.